unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake sindogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake sindogo, mafao yake kiboko. Hifadhi ya jamii ni haki. Mnamo Februari 11 mwaka huu 2020, wakati wa hafla ya kufungua majengo ya halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa mgeni rasmi, aliagiza kukamilika kwa ujenzi wa kipande cha barabara kinachounganisha daraja la Nyerere na mji wa Kigamboni. Hata hivyo, natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa. Mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika. Yupo mkurugenzi ndugu Elio. Uko hapa. Nataka ndani ya siku saba mulimalize hilo tatizo na kandarasi. Na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo, kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao NAPO aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote. Tangazeni hilo tenda kupitia TANROAD, wajenge ile barabara wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Uwekezaji ukiwa ni mojawapo ya majukumu ya shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF. Hii ilipelekea NSSF kutumia uredi wake kusimamia misingi ya utendaji kwa kufuata taratibu na sheria, hususani za kizabuni, na kuhakikisha haijiingizi kwenye harama ambazo zilikuwa nje ya mradi huo. Aidha, agizo la Mheshimiwa Rais lilifungua njia na kuleta mwanga katika utekelezaji na umaliziaji wa barabara hiyo, ambapo liliwafanya viongozi mbalimbali wa serikali kukagua na kusimamia maendeleo ya ujenzi kwa ukaribu. Ikiwa ni kwa niaba ya serikali na ikiwa ni baada ya kukagua kwa mara nyingine maendeleo ya mradi huo, Waziri Jenista alieleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa kwenye ujenzi. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anazindua majengo ya halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, alizungumzia sana mradi huu na alitoa maagizo kwangu, lakini alitoa maagizo kwa mkurugenzi wa NSSF akisimamiwa na mwenyekiti wa bodi, tuhakikishe barabara hii inakamilika. Kwa hiyo mmekuwa mkiniona mara nyingi nakuja hapa kama kinganganizi, kwa sababu maagizo, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni maagizo. Na ninachoweza kusema leo kwa kweli ninashukuru sana. Kwanza niwashukuru sana sana NSSF wenyewe. Tumewasimamia sisi kama wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini wao wamekuwa active kuhakikisha maagizo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa. Lakini kiu ya wanakigamboni pia inafikia ukingoni ili waweze kupata hii barabara. Lakini shukrani zangu za dhati ni wizara ya ujenzi na mawasiliano, lakini nimshukuru engineer mkazi ambaye yuko hapa na timu yake kila siku. Lakini washukuru pia contractor mkandarasi mwenyewe na yeye kwa kuelekezwa, kupokea maelekezo na kuridhia hii kazi. Ameupongeza uongozi wa NSSF kwa kuendelea kubuni mikakati mbalimbali ya kufanya mfuko huo wa hifadhi ya jamii uendelee kuwanufaisha wanachama, na kwamba serikali kupitia idara uendelee kuwanufaisha wanachama, na kwamba serikali kupitia idara zake itaendelea kulinda maslahi ya wanachama. Barabara hii inaendana sambamba na ujenzi wa daraja, daraja la kihistoria, daraja la kimkakati la hapa Kigamboni. Na kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ambazo nimekwisha kuzipata ofisini kwangu kama waziri, ni kwamba daraja sasa limeshaanza kukusanya mapato zaidi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Lengo kwa mwezi la ukusanyaji wa mapato kwenye daraja ilikuwa ni milioni 800, lakini sasa hivi tumeshavuka. Kwa muda mrefu sasa imeshavuka milioni 800, tunaenda kwenye bilioni 1 na kitu ukusanyaji kwa mwezi. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba tukitengeneza barabara ikikamilika, huduma kwa wananchi itapatikana, ukusanyaji wa mapato kwenye daraja utaongezeka, malipo ya mkopo ya ujenzi wa daraja yatalipwa kwa wakati, na mkakati ni kwamba baada ya muda fulani daraja na barabara na kila kitu vitakabidhiwa serikalini. Kwa hiyo itakuwa ni mali ya Watanzania wote.
Kwa hiyo ikishakuwa mali ya Watanzania, ina maana hata mapato yatakao kuwa yanaendelea kukusanywa kwenye daraja baada ya kukabidhiwa kwenye serikali itakuwa ni mali ya Watanzania wote, wana Kigamboni, wana mkoa wa Dar es Salaam, lakini na wananchi wote wa Tanzania. Aidha, kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kutaka barabara hiyo ikamilike ndani ya wakati uliopangwa, wakala wa barabara nchini TANROADS wamesema barabara hiyo imekamilika kwa hatua za awali na inatarajiwa kukabidhiwa rasmi kwa serikali ifikapo Agosti 31 mwaka huu. Kwa moyo mkunjufu na tumeanza rasmi kazi hii kuanzia mwezi wa 4, ambapo tulikuja kuangalia kwanza kiwango cha kazi kilichopo, na tulikuwa na majukumu makubwa matano katika kukamilisha kazi hii. Kwanza kufanya marekebisho ya ule msingi au lututa la barabara ambalo lilikuwa limeshakamilika muda mrefu, lakini kwa sababu ya mazingira liliachwa kwenye mboa na nini, tukafanya marekebisho na kazi hiyo tumeshakamilisha kwa 100%. Kazi mpaka sasa inakwenda vizuri, kama mheshimiwa alivyosema hapa, lengo tulilopewa ni kukamilisha kazi hii ifikapo mwisho wa mwezi huu, yani tarehe 31. Na nipende kuhakikisha kwamba kazi hiyo itafanyika hivyo kulingana na maagizo hayo, na hiyo tarehe 31 nadhani kama pasipotokea dharura nyingine isiyotarajiwa, basi tutakuwa tayari kukabidhi kazi. Balozi Ali Idisiwa amesema mradi huo ni sehemu ya shirika hilo kushiriki jitihada za serikali za kuboresha maisha ya Watanzania kupitia uboreshaji wa miundombinu na huduma za kijamii. Lakini ni vizuri ikafahamika kwamba barabara hii imejengwa kwa fedha za wanachama wa NSSF, na ni wajibu wetu sisi bodi na management kuhakikisha kwamba malengo sio tu NSSF, malengo ya taifa ambayo sisi tunatoa mchango wetu kuyakamilisha yanafikia pale ambapo yanatakiwa kufika. Nishukuru tena mheshimiwa waziri, lakini pia nishukuru miongozo ya mheshimiwa rais kwa kuwa mnapofika mahala mnakwama, saa nyingine hata taratibu za kisheria nazo pia zinawakwamisha, zinawachelewesha, lakini mnapopata miongozo kutoka juu yanafunguka yale mafundo yote na mnaweza kuendelea kufanya kazi. Mkurugenzi mkuu wa NSSF bwana William Irio amesema utekelezaji wa mradi huo unafanywa kuwa bora na kwa thamani halisi ya fedha za wanachama wa NSSF, ambapo kupitia uwekezaji huo, mbali ya kurahisisha usafiri kwa wakazi wa Kigamboni, pia utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Napenda nianze kwanza kwa kumshukuru sana mheshimiwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kama alivyoeleza mheshimiwa waziri Jenista hapa, haya tunayoyaona leo ni matokeo ya maelekezo yake aliyotoa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka huu. Alitoa maelekezo baada ya mkwamo muda mrefu. Baada ya maelekezo yale, mheshimiwa waziri ameyasimamia kwa karibu, na kwa kushirikiana pia na waziri wa ujenzi na TANROADS na sisi wenyewe, matokeo yake ni kwamba kama kazi hii inakamilika kama alivyoelekeza mheshimiwa rais, lakini vile vile kwa manufaa ya NSSF kama kitega uchumi na manufaa ya wakazi wa Kigamboni, ambao sasa utaratibu wa usafiri katika eneo hili utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na tunawashukuru wakandarasi kwa kuendelea kufanya kazi hii vizuri. Katika maelezo tuliopewa hapa, wamesema hii lami inatakiwa idumu kwa miaka isiyopungua 50. Matarajio yetu ni kwamba hatutarajii kuona shimo au mkwamo wote katika siku mbili tatu zijazo, kwa sababu itakuwa ni kinyume cha maelekezo yenu. Kwa hiyo nisisitize kwamba mnafanya kazi nzuri, angalau sisi tunaoona kwa macho na hatuna utaalamu wa ujenzi wa barabara tumeona kinachofanyika. Tuasisitize kwamba hiyo ya miaka 50 ionekane hivyo kikweli. Barabara ikiisha, ikianza kutumika, iendelee kuwa na ubora huu huu tunaoona leo kama ilivyokuwa wakati huu unapoanza kazi, basi iendelee kuwa hivyo. Na niwaombe, mmeahidi mbele ya waziri na mmeomba afikishe salamu zake kwa mheshimiwa rais kwamba tarehe 31 mtakuwa mnakabidhi kazi. Nao baadhi ya wananchi wa Kigamboni ambao ndio wanufaika wa mradi huo, wakiwemo wajasiriamali, madereva bodaboda na wakazi, wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondolea adha ya usafiri, lakini pia wakisifu jitihada zilizofanywa na NSSF za kuhakikisha mradi huo unafanikiwa. Mwanzo barabara ilikuwa na shida kubwa sana. Ukitizama barabara hii ilikuwa ni nyembamba, ina matuta. Ukitizama barabara inatengenezwa na serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli, ni tofauti na barabara zingine ambazo tuko nazo Kigamboni. Ni barabara pana, ni barabara zenye kiwango cha hali ya juu. Unatizama jinsi barabara inavyotengenezwa, inavyoanza na inavyokamilika, unaona kabisa kwamba ni barabara ambayo inatengenezwa na watu ambao kwa makini kabisa, wako serious na kazi. Kikweli mimi naweza kupongeza sana serikali yetu na NSSF. Tunaishukuru serikali
Tunaishukuru pia NSSF kwa kutuletea ujenzi wa barabara, tunafuraha sana. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Katufanyia kazi nzuri, tunashukuru na tunafuraha kabisa wakazi wa Kigamboni, barabara nzuri. Tunafurahi kiukweli.